kizeni kupe yote na kizeni kupe yote yote na kizeni kupe yeso waita kabisa kitu kipya kabisa brand new chama leta ni kizeni kupe Tristan Kevin akiwa amefanya kitu na 10 June kitu safi kabisa yani brand new chama inazidi kuteza teza pale nambari nambari ngapi nambari 3 na trend ndani ya YouTube ingia pale Tristan Kevin Kenya YouTuber check brand new chama leta ni kizeni kupe ndio hii hapa unaipata moja kwa moja tu kama kawaida nite MC Chris on the blackest ama ukipenda the mic wizard yani vitu safi lazima tuvisifie bana imetosha mboga hii imetosha mboga sikiza yote na kizeni kupe Na kizeni kupe tamu moto zaidi ya pasi na makaa kijana mkongo Tristan Kevin kazi safi kabisa mtu wangu big up Tristan Kevin 10 June na kizeni kupe yote tamu tena zaidi ya zaidi ya zaidi.